kwa mambo manne ya muhimu. Tunaelewana jameni? Jana mnajua hapa Kisii tuko na shida kubwa ya magonjwa ya kansa. Sili kweli? Jana nilianzisha hospitali kubwa hapa Kisii ambayo itakuwa center of excellence kwa mambo ya cancer treatment katika sehemu hii. Hiyo project ya cancer center hapa Kisii itawasaidia nyinyi kama watu wa region hii na Kenya mzima. Wale watu tunawapeleka mpaka India tukitafuti hawa matibabu. Sasa hakutakuwa na haja ya kwenda India, sasa tutakuwa tunapata matibabu hapa Kisii. Mnanielewa jameni? Na pale tumeweka pesa ya serikali bilioni 3. Tumeongea na watu wa Kuwait, tumeongea na wale wengine ambao wametusaidia wa Badea, na tumekubaliana, na sasa nilianzisha hiyo project jana kwa sababu tunataka wakati tunapanga mambo ya Kenya, mambo ya Kisii tunaweka hapo katikati ya mambo ya Kenya. Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya stima. Mimi najua wananchi wengi hawajafikiwa na stima nyumbani. Si ni kweli jameni? Ndio mimi nimesema hivi. Nilienda nikatafuta pesa kule Ufaransa. Nimeenda nikatafuta pesa kule kwa EU, kule Brussels. Na tumepata pesa, na hapa Kisii tumewapatia bilioni 2 ya kuunganisha watu 1031 wapya kwa huduma ya stima. Na hiyo ndio kazi mimi nimekujia hapa leo. Hii South Mugirango yenu hii, nimekuja hapa na nimeenda mahali inaitwa hapa Riasuta Itabonge. Hii Itabonge nimeambiwa iko na maneno, lakini sawa, si ndio? Nimeenda hapo kuanzisha hiyo mradi hapo Itabonge. Hapo tumeweka pesa milioni 7, nyumba 110, kila mmoja atawekewa stima bila ya kulipishwa pesa yoyote. Na sio hapa Riasuta peke yake, hii South Mugirango yote tumewapatia milioni 285 ya kuunganisha stima watu wengine 4,500 hii sehemu. Na tayari contractors wako hapa kufanya hiyo kazi. Tunaelewana jameni? Si kila mtu apate stima nyumbani? Si ndio? Hatutaki stima ati iwe ni starehe ya wadosi. Tunataka stima iwe haki ya kila mwananchi. Ama ni aje watu wa hapa South Mugirango? Ama ni aje watu wa hapa Etago? Sisi tumekubaliana namna hiyo? Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu wakati nilisimama hapa kuomba kura yenu, nilisema mama mboga pia atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi. Si namna hiyo? Na wakati huo mliniambia ile soko imeanza kuregea sana. Si ndio? Sasa nimekuja hapa, tumekubaliana na Soro. Yeye amenipitishia pesa kule bunge. Sasa niko na milioni 50 ya kujenga hii soko yenu ya Etago hapa. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja? Na tunajenga hii soko hapa, na tunajenga soko 17 mpya kama hii Kisii County hii mzima. Tumewapatia bilioni 1,100,000 ya kujenga hizi masoko kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kina mama wanapata mahali pazuri pa kuuza mazao yao. Nyinyi kama wananchi wa sehemu hii, mkizalisha chakula yenu, mupate storage hapa, mupate cold room hapa, mupate market hapa, ndio kilimo yenu iweze kuwasaidia kupata pesa. Tunaelewana jameni? Unajua ukizalisha ndizi ama mboga ama hiyo ingine ikose soko, si wewe unaenda hasara? Kama mkileta hapa hakuna cold room, inakaa siku moja inaharibika, si wewe unaenda hasara? Sasa tumepanga kutakuwa na soko hapa, msiende hasara. Tutakuwa na cold room hapa, msiende hasara. Tutakuwa na storage hapa, ndio mambo yenu ikuwe sawa sawa. Tuendelee ama tusiendelee? Mimi nimeambiwa na Usoro kuna soko ingine huko inaitwa Nyamaya. Hata hiyo ya Nyamaya iko border pale, nimeweka pesa tutajenga hiyo soko. Tumeelewana jameni? Mimi vile vile nimekuja hapa Kisii kwa sababu ya kuungana na nyinyi, najua bado tuko na shida ya barabara. Si ni kweli? Mimi naenda kuanzisha barabara ingine leo. Lakini yenu ya hapa mimi naelewa.
Huyu Osoro ameniambia hii barabara mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha, si ndio Osoro? Hii ya kutoka Nyanzembe kuja Etago kwenda Kenyenya. Mimi ni mwenyewe nilikuwa hapa. Kwani Mungu niona? Mbona mnaka? Mimi nilikuwa hapa tukijenga hii barabara. Sasa nimerudi tena. Mimi nataka tena niwahakikishie. Sasa tuko na hii barabara ya kutoka Etako kwenda Ekona mpaka ifike Nyamaya. Ipitie hapo imali inaitwa Mogenda. Ama alafu Nyabonyo. Kuna mjamaa mwingine hapo anataka kunipoteza. Tumeelewana? Hiyo barabara mimi naenda kuipangia pole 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 pole. Hey hey. Nyinyi mchunga msipande wengi, hiyo kitu itaanguka mtawaumiza. Tumeelewana jameni? So hiyo barabara yenu, huyu mjumbe wenu ameniangaisha. Ananiambia tena nipange pesa niweke kwa hiyo barabara. Nikasema kabla sijaweka pesa wacha nikuje nifanye public participation. Mnasema hii barabara ijengwe ama ilikuwa ni maneno ya Osoro? Nyinyi ndio mmemtuma? Ati barabara ijengwe? Hebu nione wala anasema tumemtuma. Sawa. Kumbe ile maneno Osoro uliniambia ilikuwa ukweli. Bure ningekustaki kwa hii watu. Ama namna gani jameni? So mnasema hiyo barabara tuweke pesa? Tujenge. Ndio muweke na mufanye biashara. Tutajenga kama mtanihakikishia mtafanya biashara. Mtafanya biashara? Na kilimo mtasukuma mbele. Kwanza nyinyi watu mko wazuri sana. Mnajua mmenisaidia sana. Kwa sababu wakati nilipunguza gharama ya mbolea, nyinyi mmezalisha chakula nyingi. Mpaka mumelisha Kisii. Na hata mkanisaidia kulisha Wakenya wengine. Wale walikuwa wananipiga kelele ya unga siku hizi wamenyamaza. Sindio? Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya mambo. Sindio? Si ile unga ilikuwa 200 na kitu, sasa mmeteremusha mpaka imefika karibu 100 na kitu. So mimi nataka niwaombe watu wa hapa Etago na watu wa South Mugirango, tuendelee na kazi hiyo. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kuhakikisha kwamba kuna mbolea ya kusaidia wakulima wa chai, wakulima wa kahawa, wakulima wa mahindi, wakulima wa mimea yetu yote, hiyo mbolea itazidi kufika hapa kwenu. Tuhakikishe ya kwamba Kenya hii inasonga mbele. Tumeelewana jameni? Mimi nataka niwahakikishie vile vile, vile tunafanya hii kazi, tumeshirikiana mjumbe wenu, sisi wote tumekubaliana mpaka county government ya Kisii, tumekubaliana tunatembea pamoja. Bwana Simba, mama county, watu wote tumesema sisi sasa ni team moja. Watu wa dunia hii tunakubaliana? Na leo mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Etago, na nataka niwatangazie Wakenya wote ya kwamba mambo ya masomo katika university na TVET tumeweka mpango kamili. Juzi zilitokea mabarua kutoka university ikiweka pesa ile gharama ya course ama ya masomo ya mtoto. Hiyo ilikuwa ni makosa. Sasa nimeambia wizara wafanye kazi na universities na TVET ili watume barua ambayo sio gharama ya masomo. Watume barua ya kumwambia mzazi ni kiasi gani atalipa. Na leo hizo barua zinatoka katika mambo yetu ya higher education, na kila university na kila TVET itatoa barua ambayo itahakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya atakosa nafasi ya kusoma university ama TVET kwa sababu ya uwezo wa mzazi. Wale ambao hawana uwezo, serikali ya Kenya tutawalipia. Tumeweka basari, tumeweka scholarship, tumeweka loan, tuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Ile maneno ya kusema ati watu wanaenda kufanya harambee, hiyo maneno mimi siwezi kubali. Kwa sababu tuko na pesa ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Tuko na scholarship ya serikali, tuko na loan ya serikali, iko scholarship kwa county, iko scholarship, iko maneno ya basari kwa constituency mpaka hata ward. No child in Kenya will have to go and conduct a harambee because we have enough.
bursaries. We have enough scholarship. We have a loan facility that will make sure that every child in Kenya goes to school. Kwa hivyo, I have given directions this morning that universities issue new letters telling parents how much they are supposed to pay, not telling parents how much the cost of the course is, because they are misleading parents and they are causing unnecessary anxiety. We have enough facilities. We have increased money available for higher education from 45 billion to 82 billion. So we have enough resources to make sure that all our children in TVET, in universities, have access to scholarship, have access to loan, and each child should learn without the impediment of the ability of their parents or their sponsors or their guardians to give them the resources for them to go to school. The government of Kenya will facilitate. Tumelewana? Wazazi mnenielewa? Najua mimi nazungumza na nyinyi hawa hapa na mimi nazungumza na wale wengine hawako hapa. Si ndio? Ndio wa Kenya waelewe ya kwamba tuko na mpango mzuri. Watu wa South Mugirango, mimi nataka niwashukuru tena. Na niwaulize jameni. Si mnajua nilitengeneza serikali juzi ya kuunganisha wa Kenya wote? Sasa nimekuja kuuliza nyinyi. Nyinyi mnakubali tuunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuungane ama tutengane? Nimesema hivi. Inafika wakati ambapo umoja wa taifa letu la Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko matakwa ya viongozi, kuliko mirengo ya vyama. Sisi wote nimesema tuungane ili tuweze kufikia malengo ya umoja, ya maendeleo na ya kupeleka Kenya yetu mbele. Kazi yetu sisi wote tukiwa tumeungana kama viongozi, tulenge vile hawa vijana wetu watapata kazi. Tulenge vile wakulima wetu watapata mambo yao ya kilimo iende sawa sawa, waongeze mapato. Tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu inasonga mbele, tuwe na matibabu, tuwe na maji, tuweke stima na tuboreshe maisha ya kila Mkenya. Na wauliza jameni watu wa South Mugirango, mkubali tutembee hii safari pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Mnanipa ruhusa niunganishe Kenya mzima? Hebu nione wala wanasema ni utuunganishe Kenya. Tuko pamoja? Niko na viongozi wengi, lakini wacha nianze na Deputy President Rigathi Gachagua awasalimie. Die huyu mimi Rigiji mwenyewe. Nimefika hapa Etago. Sunajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Ukweli ni kwamba tangu nizaliwe sijafika hapa Etago. Hii ndio mara ya kwanza. Na tumekuja hapa, tumemsindikisha rais kwa mambo ya maendeleo, mambo ya kuunganisha stima, mambo ya kujenga soko, mambo ya kujenga barabara. Tumekuja hapa kurudisha mkono kwa sababu hata nyinyi mlituunga mkono na mkutachagulia huyu Silvanus Osoro kwa chama cha UDA. Tukirudisha mkono iko makosa? Tukirudisha mkono iko makosa? Kwa hivyo sisi tuko hapa katika Gusiland siku tatu kwa mambo ya maendeleo, na hasa mambo ya affordable housing, kwa sababu nyinyi wa Kisii shamba yenu ni kidogo. Tunataka tumjengee marofa orofa 14, mnaishi huko juu mkiangalia dunia vile inakaa. Muko tayari kukaa juu ya orofa? Mnaangalia Kisii vile inakaa? Kwa hivyo viongozi wa Kisii, kama they are leaders who must support 100%,